لتنزيله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wapendwa waislam, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala, na wausia nyinyi pamoja na nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Fa inna taqwallah yujibu al-khuluda fil janna, hakika kumcha Mungu ni jambo ambalo linamfanya mtu akae milele peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika Qur'ani takatifu: enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na mseme maneno mazuri, atayaslihisha mambo yenu na atawasamehe dhambi zenu, atazisilihisha amali zenu na awasamehe dhambi zenu, na yoyote mwenye kumtii Mungu na mtume basi amefaulu kufaulu palipo pakubwa. Kwa aya hii leo tuna maudhui ya hadithi tuloisoma katika Ijumaa iliyopita, kama tulivyosema ya kuwa hadithi ina vipande viwili. Kipande cha kwanza kilikuwa kinazungumzia kiapo cha mtume kwa mambo matatu, na kipande cha pili kilikuwa kinazungumzia watu wa aina nne katika dunia. Kwa kuwa tulielezea kipande cha pili, hatuna budi tukielezee kipande cha kwanza ambacho ni cha watu au mambo matatu aliyoyaapia Mwenyezi Mungu. Nayo ndiyo maudhui yetu ya leo, ambayo inasema ya kuwa matokeo ya mambo matatu kwa kiapo cha mtume, au matokeo ya mambo matatu aliyoyaapia mtume. Mambo haya matatu matokeo yake ni yapi, ikiwa umesimama nayo vyema au umesimama nayo vibaya, matokeo yake ni yapi? Hadithi tulizosoma ya Abi Al-Kabsha Al-Ambari ilikuwa ikisema ya kuwa huyu bwana alimsikia mtume akisema ya kuwa thalathu uksimu alayhinna, mambo matatu au watu aina tatu, mimi na apa kwa mambo hayo. Akasema: ma naqasa malu abdin min sadaqa, hayajapungua mali ya mja kutokana na sadaka atakayoitoa. Wala dhulima, wala hatodhulumiwa, wala hatadhulumiwa mwenye kudhulumiwa, yani wala dhulima rajul, wala hatadhulumiwa mtu. Sabara alaiha, akasubiri kwa dhulma ile, illa, isipokuwa zadahu Allahu izza, isipokuwa humzidishia mja huyo izza, utukufu. Wala fataha abdu, wala hatofungua mja baba masalati, mlango wa kuomba, illa fataha Allahu, isipokuwa Mwenyezi Mungu humfungulia alayhi juu yake baba fakri, mlango wa ufukara, au kalimatan, au kilma nahwaha, au yani mtume alisema neno mfano wa hilo. Sasa basi, kwa haya matatu aliyoyapia mtume sallallahu alayhi wasallam,
Tunamuona mtume kwa la kwanza anasema ya kuwa mali ya mja hayapunguzi na sadaka. Mali ya mja hayapunguzi na sadaka. Fakaanna Rasulu sallallahu alayhi wasallam, ni kama kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam yuridu an yu'arifa an-nasa, anataka kuwajuza watu amran, jambo lam yakun, ambalo halikuwa fi aqidatihim au fi i'tiqadihim, jambo ambalo halikuwa katika kuitakidi kwao. Mtume awajuza watu jambo ambalo wao hawaliamini katika mazoea yao, aliposema hayajapungua mali ya mja kutokana na sadaka. Kiakili ya mwanadamu iko wazi, ukitoa katika kumi moja, basi hubakia tisa. Kifikra huona kumepungua kutoka kumi kukenda tisa. Sasa mtume amemuapia mja ili ajue uhakika hakipungui kitu kwa kutolewa sadaka. Na kwa hili basi ndipo kushasemwa na wanavioni wakati waliposema, ili waweze kuishi katika hali ya kuyaamini maneno ya mtume, maasha man asha linafsihi, hajaishi kisawasawa mtu ambaye ameishi kwa ajili ya nafsi yake tu. Bimaana kuwa hataki kutoa sadaka, huyo hana maisha aliyoishi. Maasha, hajaishi mtu man asha linafsihi, ambaye lengo lake ni yeye nafsi yake tu binafsi, hataki kutoa sadaka. Huyo yuko katika ulimwengu, lakini ni kama ambaye hako katika maisha ya kisawasawa. Wakaanna shaitani, na kwa mtu wa sampuli hii na wenye kumwiga, ni kama kwamba shaitani humwambia, yakulu lahu dhalika au bidhalika, humwambia mja huyu kwa hili la kwamba usitoe, jinufaishe peke yako, mali yako yasiingie kwa mtu. Sheitani ni kama amwambia huyu mtu ya kuwa al-usfuru fil yad khair min ashara ala shajara, ndege uliyemshika mkononi ni bora kuliko kumi unaowatumainia juu ya mti. Shetani huwa akwambia hivi, wewe waambiwa ukitoa moja utalipwa kumi. Umeiona hiyo kumi? Unayo? Utalipwa, utapewa. Sasa shetani huwa akufahamisha kile ulicho nacho, ile moja ulionayo ni bora kuliko hizo kumi ambazo utazitarajia. Hapa ndipo wanadamu wanapopatikana vibaya. Shetani huwa akikwambia maneno kama haya. Vile vile twaona katika hili la kutoa sadaka na shetani kukwambia hivi, Mwenyezi Mungu akuthibitishia akikwambia, ash-shaytanu ya'idukumul faqr, shetani kuahidi na kuwatisha nyinyi kupatikana na ufukara wakati mtakapotoa sadaka. Na Mwenyezi Mungu anatuahidi ni kwamba nyinyi mtapata msamaha kutoka kwake. Hili ndilo analotuahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa fadhla, na fadhla zitokazo kwake na rehema zitokazo kwake. Angalia sasa, utachagua lipi? Utasikiliza rai ipi? Utafuata mwelekezo gani? Mwelekezo wa shetani kukwambia ukitoa wewe utakuwa fukara,
au mwelekezo wa Mwenyezi Mungu ya kuwa kutoa kwako wewe utapata maghfira, kutoa kwako wewe utapata rahma, kutoa kwako wewe utapata fadhila, kazi kwako. Sasa natija ya kutoa sadaka, ili tuone ndiyo matokeo sasa ya haya aliyoyaambia Mtume. Angalia matokeo katika sadaka. Matokeo katika sadaka la kwanza, anna kullama tasaddaqa al-insan bi sadaqatin akhalaqa Allahu lahu au alayhi. Ni kila mtu akitoa sadaka, matokeo yake kwa sadaka ile Mungu humpa badali. Hili ni moja. Pili, anna al-malaikata, ni kwamba malaika kwa kutoa kwake sadaka yule mja, tad'u lahu, humwombea yeye. Haya ni matokeo katika sadaka. Kila siku kuna malaika wawili wako wewe mwanadamu, wamesimama huwa wakiomba, Allahumma a'ti munfiqan halaqa, Allahumma a'ti mumsikan talaqa. Haya, hawa umewekewa wewe na sadaka yako na mali yako, imma tunfiq wa imma tumsik, imma utatoa imma utazuia. Toa ikupate dua ya malaika, Allahumma a'ti mumsika khalafa, Mungu mpe mwenye kutoa badali, Allahumma a'ti mumsika talafa, zuia, basi dua ya malaika vile vile ikupate, ewe Mungu mpe mwenye kuzuia kupoteza kila saa. Haya, tokeo jingine katika sadaka, anna Allaha yubarik lahu fil mal, kwamba Mungu humbarikia mja yule katika mali. Tokeo lingine, anna Allaha, ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaj'alu, hujalia, ghinahu fi qalbihi, utajiri wake yule mwenye kutoa ukawa moyoni mwake. Na ndipo tukaambiwa utajiri ni wa moyo. Inna ghina ghina nafs, utajiri ni utajiri wa nafsi. Sasa ni hakika katika matokeo ya kiapo hiki cha Mtume katika sadaka, Mungu hujalia utajiri ukawa katika moyo wake mtu kama huyu. La tano katika matokeo ya sadaka ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yudhibu sharra alladhi fil mal wa yubqi al khaira. Unapoitoa sadaka, Mwenyezi Mungu huiondosha shari iliyokuwa katika mali na kuibakisha khairi iliyokuwa katika mali. Kaa ukijua mali yako yana vitu viwili, khairan wa sharran, yana khairi na shari. Unapoyatolea sadaka, basi khairi inabakia na shari inaondoka. Na shari zilizokukabili ni nyingi, ndipo hata mmoja akasema katika maneno yake, Rabi ibn Hudayj asema ya kuwa, as-sadaqatu sadaqa tasuddu 70 baban min abwabi su', sadaqa huziba milango 70 ya uovu au mabaya ambayo yanakuelekea kwa kutoa sadaka kwako, basi sadaka ile huyazuia yale maovu. Na ni mengi mabaya, waweza kupatikana ubaya katika mali yako, ubaya katika nafsi yako, ubaya katika watoto wako, ubaya katika njia zako za kufanya mambo. Haya ni mengi yanayokukabili. Wala tasuddu hadhihi illa sadaqa, wala hakuna kinachozuia haya yasitokee isipokuwa ni sadaka. Wala usije ukasema sina, hakuna ambaye hana, wala hakuna akosaye njia ya kutoa. Kutoa ni kutoa, kila mmoja kwa nafasi yake.
ndipo pale ukaona sahaba kitendo alichokifanya mpaka leo sisi hatuwezi kusema hatuwezi kutoa. Ikiwa Abu Bakari kaja na mali yake yote, Umar akaja na nusu ya mali, Uthmani akaja na mali mengi kwa utajiri wake, akaja sahaba na tende karibu tatu tu mkononi mwake, akatoa katika sadaka iliyokuwa itolewa. Je, wewe huwezi kupata kadri ya tende tatu? Jalia kila tende dala, utakuwa mpata ngapi ukitoa? 15. Piga hesabu 15 shilingi shilingi ni ngapi hizo, kisha upige hesabu kwa kila shilingi mara 10, umepata ngapi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa hivyo hakuna nafasi ya kusema siwezi kutoa. Kila mmoja anayo njia ya kutoa, imma mali, imma ilmu, imma rai, imma msaada wa nguvu zako, na kila aina ya njia. Lakini hapa umeambiwa sadaka haipunguzi mali. Pengine katika la pili aliloliapia Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema wala hatodhulumiwa mja dhulma, akaisubiria dhulma ile isipokuwa Mungu humwinua daraja yule aliyedhulumiwa. Haijasema hadithi ya kuwa wewe usitete haki yako, haijasema tetea haki yako. Ndipo paka Mtume mahali pengine alipoulizwa na sahaba yake kuwa mtu amenijia ataka chukua mali yangu, waonaje nikipigana naye? Mtume anamwambia sawa, waonaje mimi nikiuawa kwa kile ambacho napigania? Akamwambia wewe ni shahidi, uwa peponi. Na nikimuua wewe umefanya sawa, kwa sababu kudhabe ulikuwa unajitetea. Kwa hivyo hadithi inatufunza sawa, haki yako tetea. Vile vile katika dhulma, dhulma ni aina nyingi. Kuna dhulma ya kumpokonya mtu mali, kuna dhulma ya kumvundia mtu heshima, hiyo pia ni dhulma. Sasa kwa hili ukisubiria, mfano umejaribu ikawa hakuna njia, ukasema basi namwachia Mungu, mtu akakuvunjia heshima, ukaona sina haja ya kutukanana naye mimi, namwachia Mungu, basi wewe Mungu atainua cheo chako. Na haya yako sana, hata kwa Waislamu na hata kwa wanavioni na hata kwa wenye ushabiki. Wewe maadamu mtu huelewani naye, umemuona yuko mahali fulani, watafuta jambo la kumbandika, ni dhulma umemfanyia. Wala wewe isiwe fulani hupendani naye, ukaletewa habari mbovu, ukawa ni warahisi ya kuzikubali habari kama zile. La, dini inatuambia, Qur'ani takatifu inasema, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, usiwe mwepesi hata kwa adui wako ikiwa umetiliwa illa au umetajiwa aibu zake, ukawa ati ni haraka wewe kuamini na kuzitangaza, huenda kwa lile ukawa umemdhulumu mwenzako. Kwa hivyo usije ukajaribu kufanya mambo kama haya. Kala sallallahu alayhi wasallam, thalathu, ili uone hatari ya dhulma, thalathu, watu watatu, ana hasmuhu, kwamba Mwenyezi Mungu amesema watu watatu mimi ni mtesi wao, watu watatu mimi mmeteta nao katika hii dhulma. Angalia Mtume amesema nini, rajulun a'ta bi thumma ghadara, mtu akatoa kitu kwa ajili yangu Mungu kisha akavunja ahadi aliyoitoa. Yani wamwahidi Mungu kisha ukashindwa kutekeleza ahadi, hapo ni hatari. Tuahidiana sisi kwa sisi, tukidanganyana kisha na Mungu pia ni hatari. Usimwahidi Mungu ukashindwa kutekeleza,
oh mimi nitafanya jambo fulani, oh mimi nitajenga kitu fulani, oh nitafanya jambo fulani msikitini, nitafanya jambo fulani kwa watu fulani. Umemwahidi Mungu kisha ukavunja ahadi. Mfano umepeana hasa ile kitu kisha ukakitukua mwenyewe. Umetoa ardhi kisha ukasema na yametokea. Watu wakapewa kiwanja, wakajenga madrasa. Ilipokuwa kamili, walokuwa na kiwanja walichokitoa wakarudi wakao wakitaka wenyewe. Wale walopewa msaada wakasema tukueni zote kiwanja na ardhi. Tahadhari, kumwahidi Mungu kisha ukavunja ahadi, hilo ni jambo la hatari sana. Hili ambacho mtesi wangu Mwenyezi Mungu asema warajulun baa hurra, na mtu aliyemuuza mtu aliye huru, fa akala thamanahu, akala thamani yake. Na lingine ni kwamba warajulun istaajara ajiran, na mtu ambaye alimwajiri mtu kumfanyia kazi, fawafa minhu, yule mtu akatekeleza, fastaufa minhu, akamtekelezea kazi aliyopewa, walam yu'ti ajrahu, na asimpe ujira wake. Na tena kwa ujabari wako mara ile wambia nenda utaka, nenda koti mtakali, tuangali kanifanya nini. Umemwajiri mtu kakufanyia kazi, pengine ni mwezi au pengine ni kwa masaa, kazi atakufanyia mpaka atamaliza. Sasa ataka ujira wake, wewe wamrusha ujira wake. Jua wewe ni mtesi wa Mwenyezi Mungu, na kesho mkiama utakaa mahali pabaya. Ya mwisho ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hili amesema, ili uione kuwa wewe si mnyonge uliyesamehe, asema Mtume, wama tawadhaa abdun lillahi illa rafaa, hajawahi kunyenyekea mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu isipokuwa Mungu humuinua. Kusubiri kwako kwa dhulma uliyodhulumiwa haimaanishi kuwa wewe ni mnyonge, inakuletea yale aliyoyasema Mtume kuwa Mungu atakuinua. Angalia mfano mmoja wa aliyesubiri na Mungu akamuinua. Nabii Allah walamahu ikhwanu faalqauhu fi bi'r, walidumu rububi wakamtia kisimani. Isitoshe, alipotolewa kisimani akauzwa kwa thamani bakri dirhamu maduna, kwa thamani ndogo. Isitoshe, alipokuwa kwa bibi ya mfalme, bibi ya mfalme akamsaka, akakataa Yusuf, na matokeo ikawa ni neno la mfalme, innahu min kaidikunna inna kaidakunna adhim, ilibainika kuwa ni kitimbi cha mwanamke kumdhulumu nani Yusuf. Lakini alipomtoa Yusuf akawa ni nani? Dhulma, dhulma, dhulma. Wa Yusuf alayhi salam sabirun alayha, anasubiri kilichotokea ni kipi baadaye. Kilichotokea, angalia malipo ya izza aliyopewa, ni kwamba Mungu akamfanya Yusuf ndiye mshika hazina wa Misri nzima. Kwa hivyo wewe ukidhulumiwa na ukaisubiria ile dhulma, Mungu hukulipa kwa kukupa izza, na hilo ni kweli, amini, kama alivyokuwa pia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tukasema katika kifungu cha tatu ni kwamba wa mafata rajulun au abdun baba mas'ala, nje hajafungua mlango wa maombi, yani kuombaomba, isipokuwa Mwenyezi Mungu humfungulia mlango wa ufukara. Kaa ukijua omba omba ni haramu isipokuwa kwa dharura. Mtu hafai kuomba saa zote mpaka uwe umefikiwa na dharura.
umeharibikiwa na hali zako, umepotelewa na mali yako, una mambo ya mikubadili, huwezi kutatua mpaka kwa msaada wa wenzako. Hapo umeruhusika kuomba. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahi kuwafanyia msaada wale walioomba. Kwa hivyo ukiwa umepotelewa na hali kama hiyo, umeruhusika kuomba. Bila ya dharura huruhusiki kuomba. Lakini kuna watu hufanya ni kazi. Na tena maneno ya Mtume ni maneno mazito. Mtume asema huyu hufunguliwa mlango wa ufukara. Ni kuwa muangalie mwenye kuombaomba. Yatazayyanu bihali su. Siku zote mwenye kuombaomba hujipamba kwa hali ya unyonge. Utamkuta mara amevaa nguo pengine pasi ana, lakini hakubika ile pasi makusudi ili amuonee si maskini, ana hata pasi, angalia nguo ilipokundana watanipe. Mara nyingine atafute nguo ya kuchakaa makusudi ili aonyeshe unyonge na ufukara ili apate sikitiko lako unapomwomba. Na mara nyingine kwenda akatafuta nguo ya kukatika kabisa yenye matundu matundu, ili awe ni mwenye kusikitikiwa na yule aliyemuomba. Sasa maneno ya Mtume ya kwazi, Mungu humfungulia ufukara, mlango wa ufukara. Nguo anazo nzuri hazivai kwa sababu ya kuomba, pasi anayo hapigi kwa sababu ya kuomba, nzima anazo havai kuraruka kwa sababu ya kuomba. Illa fataha Allahu lahu alayhi baba fakri, isipokuwa Mungu humfungulia mlango wa ufukara. Haya ni maelezo yanavyoona. Angalia kwa njia nyingine ni kwamba alfakru fakruhu yadhharu fi ma yarahu an-nas. Ufukara wake aliyoutaja Mtume unadhihiri kwa watu wakimwona, kwa sababu amejiweka katika hali ile, kama hayo matatu tuliyozungumza kuyapigia mfano kwa mavazi yake. Kisha mara nyingine pia huja na nyuso akaonyesha za sikitiko kimuona mnyonge, na wengine huja wakajiwekea picha mbovu. Kuna watu maodari wa kuomba, kuna watu ukata vipande vya nyama wakaweka makwapani, ukiona ukaona ni donda kwa mbele ni donda ili tena ukasikia ah shika maskini, amejibandika nyama ili umuone kuwa maskini hapa, huyu anafaa kupewa matibabu, kumbe ni nyama kwenda nunua makusudi akaibandika katika mwili wake ili aone sikitiko. Kwa hivyo ufukara wake unadhihiri kwa vile watu wanavyomuona. Nyingine njia ni kwamba anna Allah yuslibu, ni kwamba Mwenyezi Mungu mwenyewe akikuona wewe kazi yako ni kuomba na unacho kile ulicho nacho, Mungu pia hukitukua. Fayasbihu faqiran haqiqiyan, mtu huyo akarudi kuwa fukara wa hakika. Tatu ni kwamba anna Allah yaj'alu faqrahu baina aynayhi, Mungu hujalia ufukara wake ukawa machoni mwake yeye mwenyewe, pamoja na kuwa nacho kile alicho nacho, huja akawa hujiona ni fukara tu. Ndipo pale unapoona mara nyingine hufa baadhi ya watu na walikuwa maisha yao ni kuomba, kukiangaliwa baada ya kufa kwao kuna mamilioni, kumbe ya kuomba tu, maskini kaishi fukara, kafa fukara, lam yantafi bi mali, hakunufaika na mali yake. Kwa hivyo tutahadharini katika haya matatu, tuwe wazuri tusiwe wabaya. Sadaka tuitoe, dhulma ikiwa tumedhulumiwa tutetee, tukishindwa hilo basi tusubirie na Mwenyezi Mungu atatupa iwan. Na mwisho tusiombe mpaka kwa dharura. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati adh-dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barru karim.